Hi guys, it's time for skincare routine from Blastia Beauty. Guys, the face mask or the benefits of the face mask. Good. Marini. Marini. Ninini, mom. Niki Ureka. See, in skincare routine. Guy. Morini, I knew it. Morini, oh, I knew it. Gone. Niki Ureka, mwana, nini unafu. Morini, I nilikuwa na kuchukua, and today I have found out. Today I have really found out. Morini, diyo mana nilikuwa na wata nikikibiso na nyoka sa jakwani. Nilikuwa na wata, Morini, ukele mrogiwe. Nini, ora haka muhu nikirogu. Nini, unafanya? Si, nilikuwa na record kwa video nikifanya skin care. Morini, nini, hizo, guy. Morini, nataka, nani wamekutuma, unataka kunitua kafara. Morini unataka Morini juu tu ya kukuapianga uko na ufifu unataka kunitoa kafara? Morini kwa nini umeingia mahiri ndekeo ndeke ni nini? Hakuna mtu na toa. Ndio wewe hakete ni nini umefalia? Sasa ni nini? Sio kuna mtu na toa. Nikie Morini kaezoka kiongo wewe. Mimi ni mtu ya urembo, si ni skin care routine, si ni. Skin care routine ndio hiyo mohu. Wewe kile mbona nani wanajipakaga mohu in this century? Ni warogi? Na maguo sabra ni kama mchanga ni clay inaitwa moroko. Okay, haka mudhaga Morini mothenya Morini mchana kukuku oleka guy Morini you need to be rehabilitated. Your if always need to be rehabilitated. Where I bind you in the name of Jesus. Oh Jehovah Morgueda, I protect myself in the blood of Jesus. That you don't care what you are, Jehovah, that you will never get me, you evil girl. Nikwende akura we. I told you pake mudhaga kana we hake mahu kana we hake kendu you never get me money. Nikwende akura we. Nikwende nini si umejipaka? Tu si ni like baby girl treatment. Baby girl do it. Soft life ukae tu pake skin care. Soft life Morini na umejaa shida chungu mzima. Soft life na unakaa kwa mama yako. Soft life mfuko haina kitu. Soft life udwe na umejaza watoto kwa mama yako. Soft life udwe. Soft life udwe. Soft life umejaa madeni, smooth skin, clear skin na venye nikiroga wewe. What are you saying? I bind you in Jesus' name. Morini hata wigeni mnatika na wigeni na Morini you never get me. I am the child of the Lord. I am an old woman of the Lord. Ni kwenda kwa wewe. Wewe hiyo karuta manya macho ni nini hizo umejipaka ma soft life soft. Do the ame. In Jesus mighty name. Siungoje hata ikauke kabisa. Wewe tiki via wewe smooth life utwe. Sure, alisiungoje ikau nitatoa. Mom nitakuelezea. Na umefalia maguo sa black na okay haka mhumurogi yoyo. Wewe ni morogi mchawi mkuu. Ona hata wewe siongea kwa sababu umefugwa na minyororo ya kwa chaitani Morini. Sio siongea mom kwa zimenishika. Jehera in Jesus name. Go behind me Satan. Nego tena kwa wewe. Go behind me. Vyoe baba, vyoe baba. Kwenda huko. Don't be a man, don't be a man. Oh my God.